tu stipendio a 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 Ha ha ha!
Doni, jina kabla ya sura. Atuende tena, atuende. Doni, Doni. Doni mepeja sura. Ah, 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 ah,
Hakuna wa chati mbele. Huyu tajiri akishawa. Wao gari ya wewe. Gari ya wazima. Kuna mwingine wao kule alitumia pia. Ah, ya. Esto sí le hace a la cura. ¿Cuál es?